Assalamu alaikum. Lepare la sambankuni litamilo mfumda ruyinu hadhiru raisi wa jamhuri Azali Asumani baada ukamiliha wa hezi hazi gharama za mali za hedaula azmaika we shukuriwa no wakazi wa mji bal wahelesi wa kamil holi ndo pare langu ha waswili harumale jumbala zihiro la mji wa sambankuni Salima Amadali na Salim Alira Tiraka wakahadhir maelezo wazima na Mohamed Minyali. Baada miezi mitano ya hazi ya venge lepare la mji wa Sambankuni lende na ubulo hanamna rasmi ne raisi wa jamhuri na inu pare ilona ule wa kilometri 2 na raji ya metera 6 ne pare inu isurufu la mali ne masanduku ya yonsi hakiasi ya milioni jana na mengo 85 mapesa ya shikomoru ne hazi inu yendesi wanele shirika la Turki la mwa ukulak jibwe mahutajiwa serikali jibwe mahutajiwa hema pesa kando ya utajiwa ngo hivenze ukaya pare sha insha Allah karjozi ili hui renforcer na u continue harumai entretien ya hayo tena kama muhimu ya pare d'entretien ano pare ke namhula okay pare ke fanywa ke tufanywa entretien abo yoto jomenyi hentwa vile donc abo hena sa pare fanywa entretien imajia tohima shaenda uzayo abo yoshinda irenge mhula mwichi Lebundo la hele pare linu gazima kinishao o wakazi wa hele bavulinu haukaya angazujua wasahidishia o harma umzungulio hao. Furaha na haiba ikawe ribakia wakati ikawe rikana problemu ya pare rikana tabu ya mwenje rikana tabu ya lapitali zonongo pia Mwenyezi Mungu have heji birlu hatu Azali Asumani Mungu na mwezi hata hale haritole mihima akamorohoni hatu kabati mwanadamu aba hulumba hindu ikaka wenswabili katsujwa ya ila changar la laumwe weuni ngari shiondo ngari kamwade mndungu joha roha ya roho ngujoha roha barika zocha hula risimurondi rende rihule na zine shaula kazabozo yo pia yonde nafasi hagirasia he president wa hatu Azali Asumani na doujwa ukaya ya serikali itia hazimbali na bali za mabare nziani ranzilo mahawazi vizili na 10 na zino ngazununga wefaliki ya urenda ekomoru nti ya maendeleo vanu ne mahazi vizili na mengo miraru ngarubabu ya maarufu maudu kokale watu ya tsaimono shangwa leo watata hunuluku kama zimelaza hizo ni mujibu ya kaulani mkenti rizitwa basi hapo ya risala ijangazita شيء جناب يسلم هم على من عنده أكتب هم تامور كده شايل مسؤول سيدبرنا حاجة لما نفسي به كوني هاي نفسي على سالي حاجة نانجو باري ووشواني وهم من نفسي به هم وين نفسي أمي دبلا حاجة نبي دبلا وبيبي لما نفسي به هم فلين وين نفسي ikililu haja emana tumeha mali hairatu ina ndizo mgwanza au kwetsana wetsana ya izoko elinga zana nyazomana shaido mana handa inda ni kwetsana na kwetsana Lebundo la mabare zinemengoni mwezi anzmaku zilona ya serikali hawa ikao ze ajali zo mabareni ngizo hawa inji oharmo miji huo nane mijinze hazinu mihashirisho ifadiki ya mazofera hania baya ukaya ze sharia zo mabareni zistahilo henamna ya lazimu ili ushashiza ze ajali zo mabareni. Mkonsi wakawafiki katiba la baharazi haziza mwaha zeze barnamaji za tulanziani ne wizara ya helidima wendele mfumda ruinu Hosefader mdeneze hazi zangarimiwa mali ne banki ya dunia kiasiwa miliari 11 fedha ya shikomora ali au Ayub Abdalla na Ibrahim Kabawa Kadhir maelezo wazima na Badri ya Sedomar. Omkonsi unu ngaunjia harmai barnamaji mbwa o PIDC umuhimu Dumwenele unruwa huwa na mashirika watiti. Ezimbawa pia zirenge fumvu ili usaidia ombasa huwa he mashirika ya nyumeni. Andre Masabinana, mtunduzi wa PIDC, hafanya katiba. Shwabaha shawone saize fikra za hahi uhusu mwenano uno. Harmoye projet hatu, ngasina composante mbili muhimu, ya la ligne de développement de chaîne de valeur, et avili des appuis directs aux entreprises. Et dans ce cadre-là, le cabinet international a recruté des appuis aux entreprises. En même temps, recommande au cas de manuel de procédure comment nous allons appuyer les entreprises. Une innovation, à appuyer les entreprises. Renault Kaye carton boka wandu pia na waje mkihange joka uziro.
shamba concours ili risani reselektione zile entreprise onga stakiu zile entreprise kaonga zijufanya nugo za nyumeni za innovation hamwe sektori hali dimane tourisme yo demana afanya concours reselektione zile entreprise kaongizo na ze capacite yo shinda wa baki wa pereniza activities zao kaonga juka wajao harumale dimane tourisme. Ibarnamaji inu ngayanzimia ubunguza ubure na ubasau walidima utungajizi nyama imatembezi na nazasaya. Rikarizo ya rangwale kama mnungu ba entreprise mnungu kwa murodi entreprise mnenda ule zindu shini ya jiafanye leo garjona innovation mndaba entreprise locale ya developer de domenizo hunu komorse. Uhusu ze habari zinu ngabajo endelia misomo ijo ruhusu ya mashababi walo na mhonoazi washinde wabasauwe imashirika ya hao. Hamande na mnaza kaza unesiha mjoliko ulifanyisha mfumda ruyinu tarehe 22 November upande wa hemafundi harumu jimla ya hemasiwa. Harumalisiwa lanjuani hemafundi wajitekeleza ili urengeshwa baha wafanya mkonti wa mwaha wa hao haujipanga nro ujogabili umwaha wa nyumeni wa zuizili na 20 mwa zuizili na 20 na mweja. Harimwa ilise ya mtamdu mafundi na umuhu wa imadrasa ini waendelea na mwonano ya hupanga mgiole kolunu. Ikensianda kula mwonano unu wafanyilwa harimwa imadrasa ini ya mafundi wakajitekeleza hawengi. Alhamdulillah rabbil alamin wengine mwao wakaja wavor hadisi zo lazima zifanyishie mwahaunu na zo lazima zifanyishie yani zo lazima zifanyishie mpia mwahaunu na zo zifanyishie kila hulawana na katiba la shanshiwa na wizara ya msomo lenye sahuka wanazoni kawabidi wazidi 30 harimwa shumba. Ili suala la wao wasomesa ubure rasa kawapara jawabu. Sivulishi ya mabandi halo mbani wasirengwa pia vrengwa bavi sirengwa tatahata rasa sivulishi ya vulishia riskia kama halo makaislas manwarenga kwelu sai vavo alakuli hali naikaija bakaslas manwarengo iniviaji sfikir kafto katabundu bovu mana naikawa vanu watsovungo honetsi vanu vengi. Hunumironsi harmwe madrasa ya hari hulawana na umudiru wa madrasa ini ainyesahuka baadhi za mafundi wajau jorenga barnamaji ya umwaha. Kuleo pare bahati tasi rengi ya mafundi rona na bani ya husuna ila rentrée 2020-2021. Donc ala la husuna ya mabenevoli badalo kabane serikali kana trwengi abane wasanya hazini kawa wasilivone kasina hazi profite occasion awatepesha watu hao kurasanya arigeza kwa affectations originales zao ili washindwe wasaidie msomo. Dojwa tuhuka mahaunu hulawana na wadi wa COVID-19 wanazoni kawasina ruhusa ya uhula wa recreation watobaki har maizumba rangu lera watsongi yao atampaka lera ya hulawa. Mazama ya shikomori ya lone mbwana ya mzimokatu zetenda za kifujari. Zilo juma ujirisizi wa imwana ni mrumshe ya jihudumu ujuandalia infumne inu hunmoroni ya shirehi ya dunia ya humwano ne zetenda za peuzinu. Na Rishidie Shaban Burhan mzima mengoni mwema dhamana wanu. Mangu mfumne rantinda bosakume wanus aba la place de l'indépendance et ADSF kauli kumanyo kaulu hafidhi hanunu huangu washe na pomwezi hamsharikiano na Direction nationale ya Région de service pour lutte contre ces maltraitances et violence abameja na msaada wa CAON Union Européenne organiser au veille culturelle harima usensibiliser wandu za husu ze viol za wanatiti ze violence zifanywa wandu washe ukaya mahaja na rikana wandu majana maili na 18 na janvier hata wa solution unumahanga sana wandu majana maili na mengo mfukara na shenda ani venjeza wandu mengo mrandar no meja ya wandu washe na wanawatiti warendwa ndongo ka kazijalasi sivazima ni makumanyo ukaya hifadhi waondo wajo urengalo 25 waitende yao ukale 25 wangu johunda na mvuni uka aghlabu siku na march kwa subuhi sha raison za corona madam rahmatu anambia kama wangu johunda na mvuni ili wangu wa sherehe usiku uno.
Mtihani watayarishiwa na jeshi la taifa la maendeleo la utawa na vijana wa nyumeni warenge funvu harmale jeshi harmale si wala mwali wisafanyishi hane makandida wa viti mtihani harma hawa ya utulivu na amani hemiva pia. Hussein Abdullah ni mapicha ya Charma Medelamin. Ngwatakjira nwandu miateni ikau wengine mwa mashababi wa mahashirini duwafanya mtihani wa ungi ya harmoimba wa ya hifadhi ya jeshi la Komori la Edifai ya FCD huno mwali. Mtihani wapangi hana mabaki ya maili mojala mawanzishi nena la nguvu. Harmal baki ya laizi nguvu wandu wanu wafanya mtihani wa mbio wa kilometera 8 haujimlifu rangula wa stadi Angola wenda mbatsi hauregi ya fumbuni harmwali jumba la FCD lilio uhunjamena. Harma mfau mashababi wanu wafanya wajao mashindanizi ya madominu ni na nguvu. Harma mkabala wa mawanzishi imakandida wanu wafanya mtihani wa shifaransa ni na shisabu. Zatana bahilwa deuka izi hatwa pia zirengwa ili mtihani unu ubiri hauzuri. Liujuza ya mtihani wa imbawa ya gendarmeria taifa sawa na jeshi la Komori ili shughuli hanao na Edifai wafanya pia mtihani unu siku moja. Harma wandu 300 wajiwanzia harma mtihani wa gendarmeri takdiran 100 wa wandu washe. Amma kabusi atamru mshe moja ajuwanzia harma mtihani wa FCD. Wawajunda na urengo abano watsonda wafanye stajia uhu itunzu ili wangie harmweli jeshi la taifa hamadhumuni ya uhifadhi maranya nena usindindia amani harmwenzi. Harmwela pitali ya usibu hamanvu watamilwa mbawa ya laboratoire mfumda rinu ama sababu ndo wade wa corona o wandu warenga funvu harmwe mahafali ya tarishiwa mnasaba unu kwa jaka wenji ndo warumishi wa hele dahulinu na madhamana wa hesheika o shaswarafa shahela pitali ya usibu aziarimbayene mapicha ya Amadan Baraka. Laboratoire inu ya kautamilwa ihulupitali ya usibu giona zenchida za ujuwae mabwade ya husuiana ni masoroda ya hezi ungo ya alikia na one damu ya mabwade ya husuiana sukari na menji ya saya. Inu ngoju tungeza uwawade wahele bavula hamamvu waziye homsihonohea ho magarini ili huenda wafanye analizi moroni. Harumai hafla ya paangwa hasababu ya hombulwa wahi laboratori inu ya mudiru jimla wahi lupitali ya usibo hatosoze jitahidi zifanyi wao no wa manga wa hao. Yefurahatu le longo inji ndondo tside hangu wa miche shande hangu no wakazi wa usibo nane miji miraru ya tuyinu usibo mbangani biwavu manabali la pidini hatu sonsi shaba seinu wananya hatu walio dawini walio Lyon wakahanza wajonjeze ye farmasi sharwa boke farmasi ngio ntiti certes shabu bongio na rangalie zitio des analyses na solo fanya zile analyses na récupérer laboratoire bwesa ya wa ilovani inge wakubalia wende wakulia appareil ya nyumeni saila ija abongio complète et appareil di arkusulelo rakaubua ujaria inaugure randise fanya zile analyses mengoni mweze la mashini ziliyo hula bohunu ngabo inu yambo au etuive ikaonge jodo eha haina analizi ya fanyiwa. Wataalamu wararu do wafanya hazi harumwi laboratoire inu wadzima na ushangirizi wa Ali Mohamed Hassan ikao wei biologist. Watukara buwa labo wakata buzinji manande za handani fetukaya mwadi ujuha mwe centre ya santé yosibo hajandi shona to suppose matana shwa gutepesi shampaka ya semoro nidende ifanye adiabali ya jawa na Dr. Ibunu ajaja ndoka Dr. Sahenzahe akakawa ya wanshale dalao donc abo tukatongeza wadi waja kaudu kanti hakuwa jawanda lwa hunu shamu ngonoka kala masizare moroni nidende ya palise Dr. Ibunu za kaza ngoza haraka ndio anshale dalao presque za analyse wakao zo muhimu haku harmaze ya wade hanzo anshwa kwa national parhanun manangasi na service agrofanya hazi za hematologie donc agrofanya hazi za biochimie ani ila wakao mesurer sukari ze calcium magnesium na hizo tipia alishana inshallah wazifanyeo hunu na agrofanya hazi harmaye service ya serologie analizia mwando ifanyiwa nezena tijazi jambe nufu ndongo ikao zijibi ya madhamana wa hospitali na nemwade ya kufanyiwa ya analizi.
Sport Union Sportive ya Zilmaju yika ondo ya haja wahodari wa mwando harumwe Coupe de Comores gwapasiwa ujoroha ivanunti juu ya mfumtano kabil hawendelee ho Zimbabwe wa wakile Comores harumwe mashindano ya mpira wa mundu ya Champions League Continental ni mfumdaru yunu wala hikiwe ho Beti Salam ni raisi wa Jamhuri Azali Asumani na harumwe mahadisi wendelea nayo raisi Azali Asumani hapara onti wandu wa sport wawanie beramu ya Comores hawombelea ushinzi. Ngaweza nbakido karifanya na zaufanya hata mshinde mbasauhe. Mshinde mbasauhe mgwahibenza harumai dawla hatu. Kadhalika ukale wenu ngasina dawla ya honda uhuru ya hao. Nunda sina zensizo nsipia reka Afrika reka dele bavula usendie haudi dunia kamili. Wenge lazima inamna rjoka ushindana umshindano wa sport lazima rinje buhari yao. Wenge mbuje jangla ukaya wanuri sari shilia yang bau palie ya hemi vuran na kadha duanga le faida ku ya hensi namna mdajo shida ya tukuzensi yahe haini hanu mdajo kaya ngojale keza hamba banu jaja mfano zarende haunu maha ngojale zitima khair kam gwabenzi ngojale banyu bakaya leo dira ka hunde nema inu ya handani mro hemode bonze mribelie uzade ujoja ujevuri tukuze sha hususan ukemfano harumi mashababi wasaya wadojo kawala kwa jakahe na bahari ubombo njema notizi nraji kalhamdulahi bombo timbi njema. Upande wa hebombo njema wa shukuri ya rais he fursa ya wanikayo na ongwa ombao washinde wajibwe mautajio ya hoa Comores. Kanga rombao Mungu ike umuhaunu rishilie ngayo ikao kajaparo shili waneze kipu za hatu ukaehelie sila kantunu wa wajoka wenda harumaye Coupe d'Afrique ngarombao munumaye bombo njema injie haruma fazi ya vili haizo ekipi hatu inikupuika yo tinyi jeni osoni mawe haruma maha ya hule halisi kabani kaurenga kupu umauni ijai hunu dati ya ukaifanya double abonge eze resulta hizo nejitihadi yafanyiwa ranzie madhamana ujai majweri ijoka ya nziro uka renge watotoru wati haruma vio waruhe wende uonze watina ukaribiri banu rikundu fatia. Kabla ya vanu letrasila mfumdaru inu le shirika idweza listakabadhisha ekipi ya bombo njema zana za sport ndongo ikao gazinji yao harumu mshirikiano wa haone Union Sportive ya Zilmaju kipuika ondo yendo ya wakilienti harumu Champions League shaho iho Zimbabwe na rudunge zira aiza heze janibu zombili. Ndumandu wa he partenaria hatu desina bombo njema à hauteur il y a 3195 €, ha équipement zahe et foot survêtement na maillot zahumpira. Donc inu initiative ya Rairenga risaidie ushababi wa Komori ili lutter contre les délinquances, accompagne en tant que shirika moyenne entreprise rionese majirika ya saya ukabanu mrujo accompagne et football. Donc Léo ideza immobilier rirenge et shwabaha ri dunge pourquoi bombo njema parce que Léo doit wari heziza drapeau ya Komori juu mimi amjomba ka ideza ka janja wari anjago hai ça veut dire que hafanyi zaladim parce que rikaritsa c'est vrai société abonde mais wana Komori waona wasaidio ekipi ya Komori yo geste nku ya ladim isaidiwa ionese no wasaka ladim wadunge nzia yo. C'est vrai que si circana montant il y a 30 millions harmoi déplacement hatuna hunu nezendongo za tupia les équipements on cherche des équipementiers karshinderi et montant moi ici ya cité harmoi les équipements yu déjà le fond si font vous chercher parce que wasangwa saidia la fédération wasaidia on doit sangwa saidia mais nous au niveau il y a des sociétés za kinafsia ya Komori un geste très important.
Kartula wa harmon wa esport onesoke muhafidho elisi walangazija mhudini City Faruata hala hiki mfumo ntiho mroju ekipu ya basket ya mituje upande waho wanruwashe ikao ndo wafuzu harmon muhazuizi lina 19 muhazuizi lina 20 harmon la hikio unu urenge wafunvu ne mrumshe nambari wahanda wa hensi bibi ambari azali wastakabadhisha le kopo la maravu ekipu inu ikao ndo ya hondana na ushinzi na rishilie muhafidho elisi walangazija mhudini City Faruata. Unutukufu ni furaha yinji ndio yinji ushinda leo jeri tsanganye banu leo rionane rifereshiane tibahiri zijimnikani mrimike tomana sibatu rimnikeni jitihadi rimsaidieni heli joshinda ya ukaya tukuze masiwa ya Komoro ya handani ndanyu anyo utukufu nyire mjo ubalia mjo jibiwa ngesi sibatu jibiwa paske ile satisfaction morale ya hanyu wakati mjo wasili na ndani ndani ngebo sisi jeri rido jibanda sinani. Et moi je voulais vous faire un petit cadeau, c'est des tenues de basket pour les femmes. Ya delege ya dhaminishiwa esport hadaraja ya ngazija Baraka Madimna Munji haonesa ya furaha yahe jumo mtini yoshiuno wanazija na wajadidishe ze juhudi za hao za hwanza ya esport ili wakewa wakili ensi vonze narmushili. Anu leo wende hama mashindano wa hundu kukumbili wahezi furahisha ngazija haswa paswa kwa shindana wananyao wa himaswa yabaki wahundo tukufu leo waje leo waje wafurahishiwa wajisi na wanikwa bambu ya wene saukaya bibi gouverneur nge dingoni mwao wasaidio rujisi na rundo tukufuka ya la première dame va tena haja tena yaje tukuze wala mashadali maana lejo tongeza vao maudu wakenetwa maya wajoka ya banunga sinama dhamana tawanu ikaongwa ridunga o zimrifanya ongwa zona kanzo na faida inshallah haja ka waonesa zendongo njema zinu wandugo hamu furaha na raha waombelwa jua njema tena inshallah wajua hunde kuraha na zime. Upande wa makamu rais wa BCM ya Mitsuje bibi Abodo Mariama ashukurie yanzma inu ikawo itila nzianini muhafidho elesi walangazija na ye harengeshwa baha haonese masharti wa yatahao ya waruhusu wa heze juu daraja espori inu narmushili. Kartina ye ezamna za lazimu shaha hambabi ngarendao Mwenyezi Mungu ajalia hapa hanga sina terea na plateau she plateau yonge lazimu idungwa ni za saya alafu vizonti pia ngari taho msaja wao haukangaruju wao enamna wewe usaidia we sport hasa tande sport wandu mazade ngabo za saya parce que vanu kadjai hantika ya wanu lazima prepare ne relève ya hao donc ya vo entre 4 et 10 et 14 ans ngabo watoto wa forme wao ili maudi ya basket waje washinde wa asiri. Le kalima na jolitekeleza solma zazatu madame la présidente madame la gouverneure rikauja banu leo rije rimbeshele marhaba yedi aripara hono wodo aripara hono waili sharika uja hono tena rudi jejerwa beshele marhaba ukazenongo wazifanya zilingana nao Mwenyezi Mungu dojwali bashatsindasi hoji mlifu wa he ekipu. Ye koziki jimiza mkonti mhu ya mfumbili inu mazama 10 na maili ya sport warenge funvu harma mkonti unu ili wafiki ye mijarada ya pasa ire wadzito narudunge maelezedi wadzima na mdzima mwengoni mwema dhamana. On a passé toute la journée pour étudier les textes, pour les amender. Ce qui ressort là aujourd'hui, dans un premier temps, on est kabla sivile wa harmonka de wa hespore raisi wa ile kungumanyo la mpira wa mdula heli bara la range ya wanza Ahmad hauzuliwa harmaze dhamana za hahe FIFA harma panza la mahamitanu hasababu ya ukaya hanyanganya malizi toncha shinaye nguhakilwa na uliva amandi ya ziwijana na mengo 805 za euro.